Halo? Hebu tuketi, tafadhali. Tuketi, tuketi. Vijana tuko nyuma yako, atupanduke. Kila ambacho tunakuomba tu ni nafasi ya vijana. Wakati utaingia pale, ushughulikie hao vijana, hawajawahi pata kazi tangu ugatuzi uingie. Kuna hiyo inaitwa county reinforcement. Tunaomba nafasi nyingi hapa Niceway. Kuna kazi nyingi ambazo ni za county. Kuna pia vijana ambao wamekuwa upgraded ama promoted to county league, ambaye wanajulikana kama 11 hunters. Mimi nataka niombe kwa niaba yao uwasaidie, wamekuwa promoted lakini hakuna pesa. Naomba sana kama utasikia kilio chao, wako hapa within na tunataka kuwa anaambiwa. Kuna mama wetu Liza Chelule, namuona pale anakuja. Karibu sana mama, asante. Nikimalizia ni kwa msingi ya kuinua talanta yao, kama utapata nafasi unaweza kuja mama. Ya mwisho ni kwamba sisi kama wakaaji wa Niceway na waomba kwa unyenyekevu, tushikilie huyu mama, tushikilie huyu mama. Karibu sana mama, tushikilie hao watu wa UDA. Sisi Niceway tumesema wa mama leo, ni hapa chini tu ni mwanaume, lakini huko juu mpaka William hapo tu ni wa mama. Alafu juu president mwanaume, hapa katikati ni nani? Sasa so Mungu awabariki sana, asante sana. Wabichini wote no transformer. Gorom, gorom kiona. Mary Chemtai, I represent kina mama.
Lakini njina ya kisiasa madam ni kansula ngombe. Nimekuwa kiongozi hapa, hii center yote unaona mimi ndio niliplan. Tukiwa na Kibaki. Mimi natoka jamii ya Ogie. Nataka nikuambie jambo moja ya kwamba ninajua umesikia. Ulipopita hapa, ukakuja kupita center hii ya Naiswe, ukaenda Sigoti. Watu wa Naiswe walikuwa wamekasirika lakini leo naona wamefurahi. Siku hiyo ulifanya makosa na tumekusamea leo, si namna hiyo? Jambo lingine ni hii. Umesikia ya kwamba hii soko hii Mungu aliwacha hakujenga. Hii amewacha hakujenga. Ile kitu tumejengewa ni hii choo unaona iko nyuma yako kwa miaka hiyo 10. Chandalia na macho. Ndio wakati utajenga masoko, ukumbuke maisha. Jambo lingine madam, tumeongea na wasee wa Ogie. Watu wanaendesha huko, wachache wanakutana na lii, wanasemekana ya kwamba Ogie wote wako Azimio. No! Wameomba nafasi hiyo wasee wakutane na wewe kwa ofisi, mzungumzie mengi sababu imesemekana huko na mikutano karibu 6 siku ya leo. Upate kuzungumza na hawa ujue ya kwamba kweli Ogie hawako Azimio. Nitumbukaza wameenda huko. Watu ya tumbo. Lakini sisi watu wa maendeleo, watu wenye tunapenda Kenya, wakati tunasikia Ruto, ndio unaona tumejaa hii kiwanja siku ya leo. I want to assure you ya kwamba Ogie tunakusupport. Na mimi nataka uandike hata mpaka tarehe. Siku kura itahesabiwa, mimi akipata mingi labda ni 1,000, 2,000 ya tumbukasa tu. Kura yetu hapa ni zaidi ya 12,000. Yote tutapiga block. So, kwa sababu nimeambiwa nakimbia sana, wacha nichukue hii nafasi nikualike nikiwa kiongozi wa area uhutubie wananchi. Moja! Karibu! Gavana wetu! Asante sana! Asante! Sawa. Habari ya Naiswe. Habari yenu. God is good. And all the time. And that's his nature. Nyinyi, wacha kwanza nianze tu na maneno. Ukweli wa mambo, kunaambiwa Naiswe walienda kuzimia. Amujasikia? Ndio kunaambiwa. Mimi sijui, sini kansela hapa anasema pia. Sasa Lee, munajua Lee ni mayai ya nyoka. Nyoka ni ODM. Na Lee ni hiyo mayai ya nyoka ni Jubilee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Naiswe, mukipigia Lee kura, munapigia Raila Odinga. Mujue tu hivyo, hakuna kufichana. Na tulisema sisi tunamaliza nyoka na mayai yake. Sidiyo hiyo? Kwa hivyo munataka kupatia Raila Odinga nguvu. Unasema, wewe counselor, unasema wapate kura 2,000. Naiswe munaweza wapatia kura 2,000. Watoe wapi kura 2,000? Zikienda sana, zisipite 100 tafadhali. Kwa sababu kuna wale wanakula huko, kwa hivyo lazima watapiga huko, sindio? Lakini nyinyi wengine, musimame na William Ruto na timu yake. Na munajua uzuri wa kura, hata kama
kama ile ni siri pale siku ya kupiga tarehe 10 tutaona tu vile kura ilipigwa. Si ndio hiyo? Lakini mimi sina shida, mimi am not worried. Najua nyinyi mko UDA. Muwe hamuko UDA mko wapi jameni? Mko UDA. Si mko UDA? Nikisema harambee nataka kusikia UDA. UDA kazi ni kazi. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Nitajua kama mko kuzimia ama mko UDA. Haya, harambee! UDA! Nimewashuku. Harambee! UDA! Kuja kutembea hapa usiku kama mchawi, lakini naelewa wakienda kuzimia wanakuwa wachawi. Miaka tano wajawafanyia kazi, usiku wanakuja kuambilia nini? Hapa ndio soko. Mkinyesha mna wamama mumeweka vitu hapa. Kukinyesha kunaenda aje? Hamuna stall, muna stall za soko sizioni. Kuna maji? Hakuna. Kuna security? Hakuna. Nyinyi wa mama kura zenu mpe huyo jamaa apeleka hapo. Hakuna kitu wamefanyia. Hakuna. Hospitali iko na madawa. Hakuna. Eh? Paka Njoro. Na nyinyi ni wadi ya kivyenu. Na na huko Njoro nilikuwa wanasema hakuna dawa, ni panado pekee. Kuna shida kwa laini, alafu unaambiwa ukanunue panado. Na kama uko mgonjwa sana unapewa piriton. Ulale usahau uko mgonjwa. Sasa ndio leo nimefika hapa. Na kansla mimi si kukosea, mimi si kuaruka, mimi ni mtu anafanya kazi kitaratibu. Niko na plani yangu. Sio kusema tu kwa sababu mko kwa barabara lazima nianze na nyinyi. Pengine kwanza nakimbia huko mbali alafu narudi. Sasa si leo nimekuja. Kuna mtu amenileta ama ni mimi nimejileta? Sini mimi nimejileta. Kwa sababu nyinyi ni watu wangu. Na hakuna vile tulikuwa tunafika mwisho bila kupitia. Aje sasa. Singekuwa baya. Na nyinyi already mmekuwa sidelined miaka tano. Sasa na mimi niwawache aje. Siwezi itikia. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa kwa mpango. Hata saizi nikitoka hapa naenda kwingine. Kwa jasijafika. Kwa hivyo tunakipia kwa sababu siku sio mingi sana. Lakini nyinyi mmeshikilia William Ruto. Sinione kura hapa ya William Ruto. Hapo sawa. Kwa hivyo hiyo maneno walikuwa wamefikishiwa ati mlienda kuzibia haiko. Nani hao walikuwa wanaleta mshene? Kwa Wakikuyu tunaitaga ni mshene. Hiyo ilikuwa tu mshene. But mimi nilijua tu hamwezi enda aje. Sasa nyinyi hatujakuwa na serikali, mimi pia najiita mmoja wenu. Sasa Ruto amekaribia hapa kwa mlango, alafu mpige kona muende mtupe kura huko. Jana usiku mliona debate. Nyinyi mnaona timu ya Kenya Kwanza iko aje? Mliona debate. Simu nichekeshe kidogo. Simu mliona Gachagua alikamatia yule mama jina. Wanatuweza kweli? Sasa wewe unaweza enda utupe kura yako kwa choo kwa sababu ni kutupa. Upigie yule mzee wa kusinzia, uache jamaa yetu Ruto. Hamwezi kubali, si ndio hiyo? Sasa mimi nasema najua hamwezi piga nje. Lakini shida yangu tu ni kusema nataka watu watokee 100%. Tunaelewana? Unisaidie tu mimi, ukweli wa mambo, ukweli kabisa. Najua hamwezi piga nje. Lakini pia shida yangu kidogo, msifikirie kura yangu ni moja haina maana sana. Wacha leo niende shamba. Tafadhali. Tafadhali. Mtokee wote. Si ndio hiyo? Si nyinyi mnajua Wakikuyu tulikuwa na uhuru 2013 na 2017. Yeah. Mulisikia ile kitu tulikuwa tunaita dhuraku dhuraku. Yeah. Kumera kumera. Yeah. Yani tulitokea kama siafu. Si ndio hiyo? Yeah. Sasa hiyo siafu ni sisi round hii. Yeah.
Kwanza hiyo chondo tuanze sisi kama kura 100% tuko ndani za Ruto. Lakini pia msipee Ruto kura mnyime jeshi yake. Tunaelewana? Epuko jeni wa mama hapa sasa naenda tuende pole pole. Tuelewane. Munapatia William Ruto kura? Wacha nione kwa ishara ya mikono. Very good. Munapatia Susan Kihika kura ya baba? Bas. Munapatia Lisa Chelule kura ya Women Rep? Munapatia Kadhambi kura ya MP? Munapatia rafiki yangu Chonjo kura ya MCA? Sinimeambiwa alikuwa msiki kidogo, alikuwa na accident, ndiyo maana hayuko na sisi hapa. Tutaongea, si ndio hiyo? Mbaa, nikitaka Chonjo hamjui ni nani? Haya, mimi alikuwaga, nikiwa speaker, alikuwa deputy speaker. Nilikuwaga namuita Chonjo. Kwa hivyo, alafu siku hizi pia namuita Kamunyama. Ni rafiki yangu sana. Sasa nasikia hapa anaitwa Kaka? Kamugula? Hiyo sasa imeeleweka? Hiyo nikusema nini? Chonjo? Ah, nikusema Chonjo pia. Haya, munapatia Mama Keroche kura ya senator. Na Gashingiri hata si kama si wa bilini ya neighbor reward. Munapatia Gashingiri? Kwa hivyo munatupatia jeshi? Si kwanza niombe kura ya governor, hata sijaomba. Mulinipeleka mbio, mtanipee kazi ya governor. Kazi yangu mulinipatia ya senator. Na kazi ya senator nimefanya. Kazi ya senator ni kutafutia governor pesa ili na yeye awahudumie. Kwa hivyo senator hana miradi, senator hana development, senator hana maji, hana soko, hana barabara, hana madawa kwa hospitali. Kazi ya senator ni kutafutia governor pesa, na yeye pesa nikileta akuje hapa ajenge soko, apatie watoto wenyu basari, awajenge mahospitali hapa, alete maji na maneno ina haya. Munaelewa, tumeelewana? Kwa hivyo mimi kazi yangu kama senator nimefanya vilivyo. Pesa nimeleta Nakuru County mwaka huu alone. Tumeongeza kwa kusukumana huko na wanaume huko Senate. Nimeongezea Nakuru County mwaka huu bilioni 3. Kwa hivyo governor anapata bilioni 12 kutoka national government. Na ukiongeza zenye anaokota zenyu, ako na bilioni 20 kila mwaka za kufanyia wakaaji wa Nakuru kazi. Hapa kuna kazi ya pesa ina hiyo county government imefanya? Kunayo? Mumeiona? Kwa hivyo ndio maana na mauliza, si kama mtu hajafanya kazi ya pewe retire. Na nyinyi wengine kaeni chini tu tafadhali. Na waomba mkae chini tuweze kuonana wote. Kwa sababu hii movement mingi sana ina distract. Si ndio hiyo? Hata mimi nikifikiria alafu naona watu wana move inatupa my mind. Wale wako pale tafadhali ketini tu ni dakika kidogo, na hata mwisho wa maneno tutaketi. Kwa hivyo ketini tafadhali.